Askofu Mkuu, Most Reverend Dr. Olesapit, Karibu Kirinyaga. Your Excellency, Deputy President Dr. William Ruto, Karibu Kirinyaga. My Lord Bishop Joseph Keboshua, Karibu Kwako. Huku ni Kirinyaga. Huku kuna baridi. Hata locust wamehama. Your Excellency, you are standing 4,275.344 meters above the sea level. Ndiyo maana kuna baridi. Naam, barabara kabisa. Jina langu Zawadi Nyakeo. Ukipenda Bimwendia. Ukipenda zaidi Hasla Mdogo. Nguvu zangu si hapa, nguvu zangu ni hapa. Niliwaambia tukiwa shuleni, wakanicheka. Nikawaambia tukiwa kanisani, wakanicheka. Nikawaambia tukicheza, wakanicheka. Narudia mbele ya Askofu Mkuu na Deputy President William Ruto. Nguvu zangu sio hapa, nguvu zangu ni hapa. Hata msiponielewa, yeye atanielewa. Mahustler, Huelewana. Choluenyu achomin. Choluenyu kichomin. I have seen you in church. Happy, my friend. I have seen you sad a few times. I've seen you in church kneeling down. I have seen you in church worshiping the Lord. I have seen you in church praying to the Lord. I have seen you in church worshiping the Lord. Choluenyu achomin. Choluenyu kichomin. I have been praying for you. I have a message for you, a revelation for you. Many may not understand. That's okay. Only hustlers can understand each other.